Nini hapa hizi marumaru sasa hivi hamna panya watoboi mashimo umeamua kuleta jengo la panya hilo. Ilikopi nyumba ya panya? Hizo nguzo. Wewe mbona umemleta mwanamke utafikiri mchezaji wa kudo na nywele zake nyekundu? Mimi nimesema kweli binadamu anaweza kuwa na nywele nyekundu kama hizi. Na mimi huyu baby wangu fashion. Fashion anapanguza babake. Wanakuwa na adabu bwana. Mtakasirika. Achana naye mimi hapo. Baby. Nakupenda mimi, akupendi huyu. Huyu naye kashalizika na. Nishakuwa wifi yako, nitabaki kuwa wifi yako. Vipi unamtaka au na huyu? Mara kale naelekea ulikuwa kaba naliliwa. Pata kushinda huko ndani. Ah, kwani wazani atachukua round hiyo. Huyu hatuwezi tukakaa na mtu. Yaani hapa kati tunaishi na watu watano. Kwa sababu zile nguo zilizovaa. Wewe mwana ni mshati kwa ule mke wako. Yaani mtu wenyewe mdogo afa anakana na huyu na huyu. Yangu kaisha. Vile? Ngoja. Asubuhi watu kama hao. Asubuhi wetu. Wewe nenda nani? Nenda shemeji. Shemeji. Sawa. Sawa vina. Mwenye shemeji. Shemeji tuje tupange kashakuwa familia huyo. Familia moja sisi. Unalelewa. Shemeji nikupe labda kidogo maisha yangu ilikuwaje. Hapo nyuma mimi nilikuwa niko ghetto.
Geto wa mshikaji, hee. Geto wa kisi ola? Si ola angu. Uliwekwa. Niliwekwa. Kwa hivyo shazia kuwekwa. Funke! Mtukani. Habu na sindo uweko na ikuwa na mshikaji wako? Ah, mimi nikuwa na kanae. Ah. Hei. Alanga jua tali. Ehe. Ehe, ni kwa yule jamaa kama hindi. Siwe nembeo likuwa na ikuwa na mwanzio? Ah, siwa kuniweka, yani mimi nikuwa na kanae. Ehe, nikuwa na kanae gito moja. Sasa ikatokea vuruguvurugu akanifukuza. Ni alivyofukuza sasa Mungu ni mwema. Dada hapo ndo akatokea. Akatupenda. Akasema twende kule. Na mimi nimekubali timu zote. Kondo nimetwa ndani. Bwana shemeji. Kwa hiyo baada ya kutulia kwenu ujiji huko ulimemegebuka, umeona wewe uje mjini tutusumbue. Ah sio kusumbua nimepewa mimi. Afu ni shemeji yako na dada. Basi shemeji. I'm going to go to the house. Yule ambaye nikutana juzi wa kwa nani? Leo huyo. Ah, bwana na umeo. Shemeji bwana. Anifa. Njoo mama. Shemeji. Muite na mvi yako. Sala. Eh. Kanichagua. Taifa. Dada yako mnanichagua, mnanichagua. Anaelewa. Kanielewa. Eh, kanielewa. Asilimia zote. Mimi
Kaka samani mwanamke hapo anamtaka mwanangu. Mbona mimi simuelewi? Wewe. Wewe. Sikiliza basi. Shemeji. Adabu una. Shemeji kweli ni. Ngoja. Shemeji, mimi shemeji yako. Mimi nasemaje kauli muone. Wewe unasema unataka kuondoka, tuondoke. Unataka kuondoka, siondoki. Ushoga hapa ananijua. Mimi nimemaliza. Tutajua. Yaani wewe utaondoka mwenye. Si unataka kuondoka. Nisikilize, nikwambie. Hebu njoo bwana Gegedu nini? Nisikilize, hiyo ni majanga yako mimi nitakuja kuambia. Utakufanyaje kaka? Sasa